Tangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza, hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tambo. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona? Mliwaona? Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani. Hawajui mtu wako Eldama Ravine 35% peke yao ndio wako na nguvu ya stima ama umeme kwa manyumba zao. Wale wako na umeme Nairobi 100%. Tumeweka milioni 50 in every constituency, na hapa Baringo County another 1 billion shillings ya kuhakikisha 100% connectivity ya stima Baringo County imefika. Lakini mtu wako na stima Nairobi hawezi elewa shida ya mtu wa Baringo. Ataelewa kweli? Sasa jameni, watu wa Eldama Ravine, hiyo ndio mambo naambiwa niongozo wa Kenya tuseme no. Ili mkulima wa ngano, mkulima wa mahindi, wa maharagwe, wa kahawa apate mbolea ya bei ya chini, tumeweka hiyo bilioni 10 ya subsidized fertilizer, ndio wale wanao wanatuambia tukatae. Badala ya kuweka kodi ya magari, tukaweka pesa ya kumaliza barabara hizo. Umesikia Kiboreka kuambia kama hiyo amesema ya kutoka Poror, Timboroa, Poror, inapitia Sirwa mpaka Ochi, ndio inatuunganisha constituency tatu. Hizo barabara najua mlihaidiwa kitambo, ndio si Rais William Ruto akiwa deputy president aliwaahidi hiyo barabara? Wakati aliwaahidi, mnajua ile mashida tulipata ama mmesahau? Si mnajua ni mimi nilikuwa chairman wa budget. William Ruto kuahidi mabarabara, Uhuru Kenyatta naye na ile gang ya 100 wakasema msifanye hata moja ili watu wamchukie. Hizo barabara ndio rais ameweka pesa kwa hii budget kuhakikisha hiyo mipango yote inakamilika. Sasa jameni, ndio unasikia wale ambao walitegemea ati watafanya siasa na mkate, watafanya siasa na tax ya magari, watafanya siasa ati na kudanganya watu hata madawa ya kansa iko na kodi. Hao sasa ndio wanachochea wa Kenya. Lakini la kushangaza, ukiangalia leo mimi niko na Musalia Mudavadi hapa na Kiborek na Tandaza Sawa na Musa Sirma, sindio? Ukiangalia wengine wako kwa hii serikali yetu wameandamana na wale wabunge wengine walikuwa wanapiga no, sababu wao walikuwa miongoni wa wale wachochezi, na hao wachochezi ndio pia walitaka wa blackmail Rais William Ruto ati awagawie pesa yao ya kibinafsi kwa maofisi yao, pesa ya refurbishment, pesa ya kununua mkeka, ati mkeka ya milioni 40. Sababu William Ruto amekataa, akakuambia wewe hakuna pesa ya umma itatumiwa kwa mambo ya kibinafsi. Unafikiria utaenda kukusanya wabunge wanne ati upigane na William Ruto? Mtakubali mtu achochee watu against William? Mtakubali? Ndio unaona wakituambia oo, tuungane sisi kama jamii moja ili tuweze kutishia William Ruto. Mimi nataka niwaambie, muungano sio muungano wa jamii moja. Muungano ni muungano wa Wakenya wote, wa jamii zote za Kenya.